السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وتكوفوا إسلام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa ningelipenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu dhidi ya swala kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata katika Qur'ani tukufu katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituhusia kutuambia sisi tumche yeye peke yake, na huu ndo wasia ambao kwamba Ijumaa yoyote ile lazima kupatikaniwe wasia wa takwa ndani yake. Na takwa jambo muhimu sana ambalo kwamba mwanadamu yotakaniwa awe nalo katika maisha yake ikiwa yataka kuokoka katika maisha. Na ndio maana Luqmanul Hakim katika miongoni mwa wasia alizomuhusia mtoto wake alimwambia: ya bunayya inna ad-dunya bahrun amiqa, ewe mtoto wangu, dunia ni bahari ambayo kwamba haina mwisho, ni bahari iliyoko na kina cha kisawasawa. Alafu akamwambia: laqad gharaka fiha, hakika wameghariki ndani ya hiyo dunia, unasun kathirun, wameghariki ndani yake watu wengi sana. Akamuhusia mtoto wake akamwambia, ikiwa masala ni hayo, falitakun safinatuka taqwallah, ewe mtoto wangu, nataka iwe jahazi yako iwe ni ucha Mungu. Kitaka kuokoka katika mawimbi makubwa hayo ya dunia, basi jahazi yako iwe ni ucha Mungu. Wa hashuha al-iman, na katika hiyo jahazi jazo lake liwe ni iman. Kama vile wisada, mto unapojazwa pamba ndani mpaka mtu akapata mahali pa kutegemea, na mwanadamu jazo lako liwe ni iman. Wa shira'uha tawakkul, na ile jahazi na kitu chaitwa tanga zake ziwe ni tawakkul, kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio utafaulu. Luqmanul Hakim akamwambia mtoto wake, la'allaka tanju, huenda ukiyafanya mambo hayo utaokoka. Halafu akamwambia, wama araka najia, sikuoni kama wewe utaokoka. Ndugu zangu, hawa ni wema waliotangulia. Ikiwa wao wanawaona watoto wao ni kama hawataokoka, je, mimi na wewe tuliokuwa katika zama hizi ambazo kwamba sisi wenyewe tunajua kwamba ni zama ambazo
tumeghafilika na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo yamekuwa maisha ni ya kawaida, tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masaa 8 mtu yamhudumikia mwanadamu mwenzake, masaa 2 mtu uko na simu wajaribu kuview status za watu na kusoma mambo ya kiupuuzi katika dunia. Jisali moja ama dakika 15, jisali moja nyingi, dakika 15 ndo mtu arakiz katika maisha yake, ndo ayafikirie maisha yangu je yatakuwaje mbeleni. Alafu muda ambao kwamba hatuupati kipaumbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo hatumpatii muda kabisa. Ni wakati gani huwa unakuwa online na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndio takwa ambayo kwamba tutakuwa tumeivaa sisi kwenda nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wasia wa takwa ni wasia muhimu sana ambao kwamba kila mmoja katika sisi yafaa auvae vizuri na hakikisha amebeba kwenda nao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika juma iliyopita tulizungumzia suala tatanishi, suala ambalo kwamba imekuwa ni mizozo katika miji yetu tunaoishi, nalo si suala lingine, ni suala la bid'a. Na tuliwahi kubainisha katika juma iliyopita kwamba bid'a ni nini kilugha, bid'a ni nini kisheria, na tukaeleza kwamba kunayo maana ambayo kwamba ndo maana inayotumiwa na wanazuoni wengi, ambayo imeambatana na hadithi ambayo iko katika Sahihu al-Bukhari, nayo ni hadithi inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ikawa imetueleza wazi kabisa kwamba maana ya bid'a ni mtu azushe jambo kama lile amelizusha katika dini, fi amrina ay fi dinina, katika dini yetu, ma laysa minhu, mambo hayo aliyoyazusha yawe hayako katika hiyo dini, ma laysa minhu fahuwa raddun, hilo jambo litarejeshwa. Ina maana ikiwa inkana minhu, ikiwa hilo jambo liko katika dini, na maana hilo jambo si bid'a. Na tukakubaliana kwamba hii ndio maana ambayo kwamba wanazuoni wamekubaliana nayo. Kupitia kueleza taarifu ya bid'a, pia tukaja kuzungumza kwamba kilma cha bid'a tumekitoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu, ambayo kwamba inatolewa na ndugu zetu, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Tukasema wajhi ya kwanza tulioichukua ni kwamba hadithi kama hii ipo, lakini si kila kullu kwamba imeenea katika kila bid'a zote basi ni upotevu. Tukasema kullu ya hapa ni amun makhsusun, ni am kweli, lakini imehusisha. Na ni kitu gani kilichohusisha? Kwa sababu ikija dalili ikiwa ina lafdhi ya am, lazima tujiulize, je, kuna takhsisi yoyote? Na haya maneno si yangu, bali katika miongoni mwa risala mukhtasara tulizosomeshwa na mashekhe zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Ustadh Muhammad Ali Bute, kitabu cha risala tu mukhtasara cha usul, ndani yake mtunzi ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Anasema yajibu al-amalu bi'umumi al-lafdhi al-am, yapasa kulifanyia kazi tamshi ambalo kwamba ni am. Kama hapa kullu bid'atin dalala, hili kullu ni tamshi la am, limeenea, yapasa kulifanyia kazi. Lakini hatukomei hapo. Shida yetu sisi tutapenda kuyakata maneno, hatutaki kumalizia. Akasema hatta yathbuta takhsisuhu, mpaka kuthibiti takhsisi yake. Na je, tutajiuliza ilithibiti takhsis ama haijathibiti? Tutajua kwamba imethibiti takhsisi yake, nayo ni katika hadithi ambayo kwamba iko katika sahihi ya Imam Muslim, man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote mwenye kuzusha katika Uislamu sunna nzuri, basi
atapata ujira na ujira wale wenye kufanya. Na tukasema sanna si kwa maana ya ahya, sanna ni kwa maana ya ibtadaa, na alikubali tafsiri hii ya sanna kwa maana ya ibtadaa alimamu Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam katika Majmu'ul Fatawa. Lakini wanaotuambia sanna ni kwa maana ya kuhuisha, yani kwamba sunna ilikuwepo watu wakaisahau ndo wewe umekuja kuihuisha, tutawaambia malizia hadithi mbele. Ikiwa wewe watakulazimisha iwe ndo maana hii, basi malizia hadithi mbele. Wa man sanna fil islami sunnatan sayya. Ndugu zangu, kuna sunna mbaya ambayo mtume aliweka? Hakuna. So tafsiri inawafikiana na hapa ni kwa maana sanna ibtadaa, kwa maana ya kuzusha. Na tukatoa mifano mingi sana ya kuonyesha kwamba sanna ni kwa maana ya nini? Ya ibtadaa. Tukaonyesha mifano mingi sana. Na tukasema ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyako mambo ambayo kwamba yalizushwa na masahaba radhiallahu anhum wakakubaliana nayo kwamba ndani kuangaliwa, je, lile jambo lina asli, je, lile jambo lina maksad mazuri. Na ndo wakati wa mtume pia yalifanyika vile vile, ndo masahaba wakafundishika na darsa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, leo inshallah katika muda uliobakia tutazungumza ulama ambao kwamba baada ya kuyafahamu maneno kama haya walifikia kusema kwamba bid'a yagawanyika. Na wa kwanza kabisa ni al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Sharh ya Sahih Muslim, akisema kwamba al-bid'atu bid'a ihdathu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bid'a maana yake ni kulizusha jambo ambalo kwamba halikuwa wakati wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu akasema wa hiya munqasimatun, na hiyo bid'a ni yenye kugawanyika ila hasanatin wa qabihatin, yagawanyika vigawanyo viwili, kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Nafikiri tunaenda vizuri paka hapa. Alimamu Nawawi ndo alosema kwamba hapa haiwezekani, bali bid'a hapa zitakuwa mara mbili. Na ni kwa sababu gani zitakuwa mara mbili? Kwa sababu ile ambayo kwamba itafikiana na sheria, ambayo inkana minhu, iko katika dini ya Uislamu, basi hiyo itakuwa ni hasana. Na ile ambayo kwamba ma laysa minhu, hiyo ndo itakuwa nini? Itakuwa kabiha. Kwa msimamo huu pia ndo alioshika alimamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa, akisema albid'atu bid'atani. Bid'a ziko bid'a ngapi? Mbili. Kuna bid'a iliyokuwa mahmuda na kuna bid'a iliyokuwa madhmuma. Kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Na pia vile vile yuko Imam Adh-Dhahabi, alimamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lamin Nubala, pia amesema bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili. Kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Alimamu Suyuti pia akaeleza kwamba bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili, kulingamana na mafhumu namna tulivyoelezea kuanzia mwanzo. Na alimamu Shaukani vile vile katika kitabu chake Nailul Awtar kaeleza kwamba bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili. Alimamu Shafi anapokea riwaya na Imamu al-Baihaqi katika Manaqib kueleza kwamba wal muhdathatu dharbani, mambo yalozushwa yako katika vifungu viwili. Kuna bid'a ambayo kwamba itakuwa hasana na bid'a ambayo kwamba itakuwa nini? Itakuwa sayyi'a. Na vile vile al-Imam al-Hafidh Ibn al-Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari anaeleza, anasema bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili. Akasema kullu ma lam yakun fi zamanihi, kila ambacho kwamba hakikuwa katika zama za mtume bid'a ni bid'a. Lakini akasema walakinaha ma yakunu hasana, lakini kuna kile ambacho kwamba kitakuwa ni kizuri, wa minha ma yakunu qabiha, na kuna yale ambayo kwamba yatakuwa ni qabiha, yatakuwa ni mabaya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, pia tuna njia nyingine ya kilugha. Katika lugha ya Kiarabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, bali alikuwa afsah, alikuwa yeye ni fasaha zaidi wa Waarabu. Kila hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa, basi yatakaniwa mtu aitizame vizuri sana,
bali ukiondosha lolote ambalo kwamba liko katika hadithi ni hatari sana, unaweza ukawapotosha umma. Sasa katika hadithi yake ya kullu bid'atin dalala, tuangalie neno bid'a limekuja mwisho linate. Kullu bid'atin limekuja linate hili neno. Na je, katika lugha ya Kiarabu haliwezi kuja bid'ate? Tunasema laweza kuja bid'ate kwa sababu kul ma kuntu bid'an imekuja. Bid'an ina maana yaweza kuja bid'ate. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaweza kusema kullu bid'in, kila bid'a bid'ate. Lakini kwa nini? Tujiulizeni. Wajua ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana. Kila kukizidi harufu tu katika ibara ya lugha ya Kiarabu ama neno lolote la lugha ya Kiarabu ama kalima yoyote katika lugha ya Kiarabu huwa yajulisha kuzidi maana. Kwa mfano, nenda katika Qur'an, katika suratul Qadri, ile siku ya Lailatul Qadri, Qur'an yatuambia tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ndani yake huwa wanateremka malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu. Angalia kilma huku ilikuwa ni tanazzalu kwa te moja, huku imezidi nyingine tatanazzalu. Hebu tujiulizeni hapa, mbona, kwani maana ni tofauti? Ndiyo, maana itakuwa tofauti kwa sababu huku kumezidi te moja, huku te ni moja pekee yake tanazzalu, huku ni tatanazzalu. Ulama wa tafsiri wanasema ni kwa sababu huku kuna huo usiku mmoja kwa mwaka, ndio uko katika Ramadhani, katika Lailatul Qadri, ndani yake huteremka malaika. Huo usiku mmoja tukufu sana, ndani yake iliteremka Qur'an. Na upande ule kule kwa sababu kumezidi teni, kwa sababu kwanza kila siku huteremka malaika, kwa sababu waumini kila siku vifo vya waumini vinatokea mara kwa mara. Waumini ambao kwamba ni wenye istiqama wanakufa. Ndio maana malaika kitendo chao cha kuteremka ni cha kila wakati, wanawateremkia kina nani? Waumini. Na istoshe wanateremka kwa wingi. Sasa maana ishazidi ni hiyo, ndio maana Mwenyezi Mungu akazidisha akasema tatanazzalu. So pia katika tamshi la bid'atin ilikuwa aweza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu bid'in, lakini akasema bid'atin ni kwa sababu pia kuna kuzidi kwa maana. Ulama lugha wanatuambia tamshi lolote katika lugha ya Kiarabu asili yake ni kuja kwa kiume. Tamshi lolote lile asili yake ni kuja kwa kiume. Ukiona limekuja kwa kike, jua hapa kuna maana ya ziada. Na ndio maana na tamshi lolote likija kwa kiume, kama ni kalima yoyote ile, darabu, wamepiga, huwa katika Qur'an. Na Qur'ani ndo kitabu ambacho kwamba kimebeba lugha ya Kiarabu ambapo kwamba hakuna mfano wake. Hata Waarabu walishindwa kuiga mfano wa Qur'an. Na ndo muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'an kukija ya ayyuhalladhina amanu taqullah, imekuja ittaqu, mcheni Mwenyezi Mungu, kwa wao ya jamii ya wanaume, wanaingia wanawake na wanaume. Hapa kuna kusanya wanawake na wanaume, kwa sababu imekuja kwa dhamiri ya kiume, imekuja kwa uume, basi inakusanya wanaume na wanawake. Lakini ikija katika Qur'ani ikaja imewapoint wanawake, imekaa dhamiri ya kike pale, ujue ni wanawake peke yake. Kuna hususa ambayo imefanyika hapo, wanawake peke yake. Waliyadribna bihumurihinna, wavae mitandio, ni akina nani? Wanawake peke yake, hatuingii wanaume. Lakini ikija kwa wanaume basi inakusanya watu wote. Pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala, ilipokuwa imekuja kwa kike, wanazuoni wakasema la, ingekuja kwa kiume ingekusanya kila bid'a, ingeleta maana ya kwamba kila bid'a. Lakini maana Mtume ameleta kwa kike, imejulisha kwamba hapa kuna vitu ambavyo kwamba vyaingia na vitu vingine haviingii. Na ndo kikiafikiana na sheria, jambo lolote litakuwa nini?
laingia ndani, litakuwa ni jambo zuri. Likiwa limekhalifiana na sheria, hilo jambo litakuwa kabiha, litakuwa ni baya. Na ndio maana sisi hatukutaja wazee wetu waliokufa, ama babu yangu amesema hivi. Nilowataja hapa ni ulama ambao kwamba wakasema kwamba hapa haiwezekani, lazima bid'a iwe yagawanyika. Bali mwanachuoni wa mwisho Al-Izz ibn Abdussalam, yeye akaeleza kwamba yaingia katika vigawanyo vitano vya sheria. Yote hayo tulieleza katika nyuma. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Baada ya hayo yote kuyaeleza, lazima tujue kwamba kuna watu ni vishipa. Kuna watu ambao kwamba wana malengo yao mengine. Inshallah tukija siku zingine tutaeleza ni mambo yapi yanayowapelekea watu mpaka wakaingia katika kuwakufurisha wengine. Baada ya hayo yote tuliyozungumza, utakuja umpate mtu akwambie, lakini shekhe, si al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na ndio maneno tuambiwa si Mwenyezi Mungu amesema dini leo nimewakamilishia? Katika hijjatul wada aya inateremka, bana dini tushawakamilishia. Huku kuzushwa bado makasida nini, bado watu wanaongeza. Sasa nza nini? Yani baada huko kuzungumza kote, mtu kumuelezea bid'a ni hivi na hadithi hii imefanywa takhsis na hadithi hii na wanazuoni walogawanya ni hawa. Na bali al-Imam an-Nawawi katika hadithi ya man sanna fil Islam anasema hii hadithi ni dalili kwamba imetupatia sisi na kutusongesha kwamba watu imewasongesha mbele wazushe mambo ya kheri. Jambo lolote la kheri ambalo kwamba liko katika asili ya dini, basi lifanyaje? Watu waendelee nalo. So baada hayo yote utakuja umpate mtu akwambie dini imekamilika. Tuwaambia ndugu zangu watukufu wa Islam kwamba aya hii tukishika tafsiri ya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishieni dini yenu, basi ina maana kwamba pia baada ya aya hii, kitu cha kwanza mtaka kutupatia faida kwamba aya hii ilikuwa aya ya mwisho kuteremka. Baada hapo mtume hakuteremshia tena aya nyingine, mtaka kutuambia hivyo. Halafu jambo lingine ni kwamba mtaka kutuambia baada ya hapa hakuna hukumu yoyote ambayo kwamba ilifanyika, na baada ya hapa Mtume SAW hakukubali jambo lolote kuzidishwa. Na baada ya hapa masahaba wakaifahamu aya hii kwamba hakuna jambo lolote la kuzushwa. Lakini mifano si tulitoa, kuna mambo ambayo kwamba yalifanywa na masahaba wakafanyaje, wakaona ni mazuri, lilokuwa zuri likakubaliwa, lilokuwa baya ambapo kwamba haliko katika sheria likafanyaje, likakatazwa. Lakini hawajaifahamu aya. Kitu cha kwanza mwanzo, aya hii si ya mwisho kuteremka. Aya hii ilipoteremka kuna aya nyingine imeteremka, na bali ina hukumu ya kisheria. Nenda katika tafsiri za Qur'ani utapata kwamba aya hii iko katika suratul Maida aya ya 3. Ukianza juu kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hurrimat, kumeharamishwa alaikumul maita, tumeharamishwa nini? Mfu, kukatajwa damu, kukatajwa lahmul khinzir. Hivyo ndivyo mambo ambayo kwamba baada ya Waislamu walikuwa na shaka, je, maiti ni halali? Je, nguruwe ni halali? Walikuwa na shaka. Ndio aya hii ikateremka. Mwisho Mtume SAW yuambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yani kwa maana ya kwamba bayantu lakumul halala wal harama, nimewabainishia leo halali na nini na haramu. Ama bayantu lakum sharai al-Islam, nimewabainishia sheria za Kiislamu. Lakini haikuwa maana ya kwamba dini imekamilika, hakufai kuongezwa chochote, haikuwa maana hiyo. Wacha tumalizie na kipande cha mwisho. Pamoja na kwamba sisi leo twalaumiwa, tuambiwa wanazuoni wetu wamezusha mambo, lakini nitaka niwaambie upande ule mwingine na upande wetu, wale wengine wanaosema kwamba kila kilichozushwa hakifai,
Na sisi tuliosema kwamba wanazuoni wetu walivyovizusha vitu ni vizuri vinakubaliwa, basi sote tukubaliana kwamba sote tunazusha, tuna mambo yaliyozusha sote. Nafikiri nilizungumza katika hotuba iliyopita kwamba sote tuna mambo tuliyozusha, kwa sababu musabaka haukuwepo nyuma. Lakini nataka niwaambie taswira moja tu ya kwamba sote tufuatwe na insaf. Tufikie mahali Waislamu, mtu akiwa anafanya jambo hukuafikiana naye, muishi kama ndugu, umsamehe. Na kama namna tulivyosema kwamba ma ahallahu Allahu fi kitabihi, chochote alicho kihalalisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an fahuwa halalu, ni halal. Wama haramahu fahuwa haram, alichokiharamisha ni haramu. Wama sakata anhu, chochote alichokinyamazia Mwenyezi Mungu fahuwa afun, ni msamaha. Faqbalu min Allahi afiyatahu, kubalini kutokana na Mwenyezi Mungu msamaha wake. So ni sisi tufikie mahala pa kwamba yale mambo ambayo kwamba hatukupata dalili zake katika Qur'an wala Sunna, lakini yana asli yale mambo ambayo mwenzako anayafanya, wewe kubaliana nayo, umtakie udhuru mwenzako. Na ndio kaida za usul kuambia za kiusuli kuambia kwamba al-ijtihadu la yunqadhu bil ijtihadi. Ulama wale walifanya ijtihad, wakaona jambo hili ni la sawa, fahlan wa sahlan, wacheni wafanye. Ulama wenu wakaona hili jambo kwao hawezi kulifanya, watu wasameheane. Ijtihad, kwa sababu walichokifanya wale ni ijtihad, na hawa waliokifanya ni ijtihad, wakaona hili jambo lafaa, basi watu wasameheane. Lakini tukifika mahala pa kwamba watu wagombane na watu watuone katika Uislamu, huo kwanza ndio sio Uislamu kabisa. So ndugu zangu watukufu wa Islam, yafaa tuwe na insaf. Na nataka niwaonyeshe mfano mmoja. Katika Ramadhani ndugu zetu huwa wanaisoma Qur'ani kila siku juzu moja, mpaka wanamaliza ile siku ya 29 huwa washamaliza msahafu mzima. Halafu kuna kitu kilichozushwa pale. Kwanza yenyewe kusoma kwa juzu kila siku haikufanywa na Mtume, wamezusha. Halafu jambo lingine, kuna dua ya kuhitimisha Qur'ani ambao wanaisoma. Kuna dua ya kuhitimisha Qur'an. Hata ukifungua masaf, baadhi ya masaf utaona dua khatmi al-Qur'an, dua ya kuhitimisha ya Qur'an. Inasomwa ile dua. Ile dua haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio al-Imam Abdul Aziz ibn al-Baz alipokuja wakati wake akasema hii dua ni jaiz, yafaa. Na Saleh al-Fawzan akasema hii dua yafaa. Lakini alipokuja al-Imam Nasiruddin al-Albani akasema hii dua ni bid'a. Wote ni ulama wa moja. Akasema hii dua nini? Ni bid'a, haifai kwa sababu haikuwepo wakati wa Mtume. Oho, kumbe tumeshika msimamo wa kwamba kitu hakikuwepo wakati wa Mtume tuachane nacho, basi hii tuachane nayo. Alipokuja al-Imam Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen akasema, alipoulizwa dua ya kuhitimisha Qur'ani wakati wa Ramadhani, je, jaiz am ghairu jaiz? Akasema siwezi kusema chochote kwa sababu kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni. Kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni. Yani amaanisha wanazuoni Ibn Baz na nani? Al-Albani wamekhtalifiana. Huyu amesema yafaa, huyu amesema ni bid'a. Akayasema hayo maneno. Kumbe wanazuoni katika upande wao kuna jambo limekhtalifiana, watasema nini? Hilo wanazuoni wamekhtalifiana, hilo hatuwezi kusema kwamba haifai. Lakini wanazuoni ambao kwamba ni wa upande huu mwingine, ikiwa ni jambo ambalo kwamba ni mukhtalafun fihi, litakuwa nini? Halifai. Waona kwamba twakosa insaf, ndugu zangu watukufu wa Islam. Na ndio ndugu zangu, mpaka tuwe na makini katika haya mambo tukiyazungumza. Usije ukawa umeanza vitabu viwili vitatu ukawakufurisha watu ukawatia hawa motoni ukajiona wewe ndio wajua sana dini. Haya mambo ni mambo ambayo kwamba yazungumzwa na ulama. Na hasa tukiyazungumzia masala ya maulid, tulizungumza kwamba ni ulama ambao kwamba wametunga vitabu na wakajaizisha mambo kama haya. Inshallah mpaka hapa kwa siku ya leo nitakoma, na tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa kichache ambacho kama tumekizungumza, ni kwa taufiki yake, atujalie ni wenye kuyafahamu masala kama haya, na tusiingie mahala pa kwamba
tutakuwa tukiwakufurisha wengine na kuwaita wengine wataingia motoni na wengine hawana akili mzuri. Yote haya ni kuonyesha kwamba sisi tukosa nini? Tukosa insaf. Na mashehe zetu walillahi alhamdu, tukiwaona wako hapa mbele, wametusomesha vizuri sana. Bali nikikumbuka Ustadh Muhammad alikuwa paka kuna kitabu cha Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen, paka nilonukuu maneno yake. Huyu mwanachuoni si wetu kiuhakika, lakini sisi tutasoma vitabu vyake. Ndio wanazuoni wetu sisi walikuwa kituweka mahala pa kwamba na kufundisha, halafu mbele utachagua mwenyewe. Lakini waangalieni wanafunzi wao ni wale, kila akiingia mahali kumepigwa bismillah yatoka yenda zake aswali hapo mahali. Anayetoa yule mawaidha mimi siwezi kumsikiliza. Mimi nikiingia mahali popote kuna darasa sio yotoa faida, mimi nitaingia, nitaketi na nitasikiliza. Nitachukua yale ambayo kwamba yataninufaisha, yale ambayo kwamba nimeona hapa nitamwachia mwenyewe. Na ndio namna Waislamu watakani watue, tusameheane. Tusifikie mahala pa kwamba tukufurishana, kwa sababu hii ni hatari sana, na tutakuja kueleza inshallah katika darasa zitakazokuja. Mwenyezi Mungu kufikia hapa tujalie minal ladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah.